yako ilikuwa umenyang'alia kura 1000 na hatutaki mambo ambayo itatuharibu. Na mimi naambia viongozi wako hapa wote. Mkiana watu wataenda kama masema wamesema ni Ruto, sisi ndio viongozi wa Masai, sio wale watapeli ambao wanatumia kura wakishapata wanamtoroka. Tuko na wewe na tutaenda mpaka mwisho. Ile nimetumwa na Masai. Baba wa Masai anasema ukitaka tufanye hivi tunaweka tiki. Ukiongeza tunaongeza. Ukitoa tunatoa. Neno lako ndio wa Masai watafuata mpaka mwisho. Haya asanteni sana Mungu akubariki. Mheshimiwa Hongera kwa Busia. Hongera. Very fast mheshimiwa. Kaka moja mbili. Salimiane. Salamu za baba, salamu za baba. Watu wa Nairobi mrembe. Mrembe ndi. Janangu mrefu brown. Kama watu wa Busia wale wameshikilia boda ya kwamba tumesimama imara na msimamo wa baba na tuko nyuma yake. Na baba sitakishia hata hapo kwa bunge. Wale wa bunge wanakusaliti, sisi hatutawakubali kukaa nao na tena wakuwe viongozi. Tunahakikisha tunakusaidia kuwafukuza. Asanteni. Mheshimiwa Charo kutoka Kilifi. Kilifi, Mheshimiwa Charo. Anaitwa Mheshimiwa Kenichonga Kilifi. Nairobi. Nairobi. Nairobi, mimi nilikuwa mmoja kati ya wale walikuwa kula Kiambu. Wale sita walioshikwa kwa maandamano. Na baada tulipokuwa pale ndani tulipewa vitisho vya kutosha tusionekane tena kwa maandamano. Baada mimi nataka kusema unyamaze vijana hapo. Nairobi wewe. Nairobi mko. Wakati serikali ya Kenya Kwanza ilipotokuta uongozi ili tuambia kwamba ndani ya siku 100 maisha yatakuwa sawa. Nataka kumuuliza Nairobi tateseka tuteseki? Baba mboga wako. Nairobi tateseka tuteseki? Biblia Proverbs chapter 1 verse number 7 inatuambia kwamba ni mjinga peke yake ndiye ambaye kwamba atadharau hekima. Baba kuna hekima hana hekima. Baba kuna hekima hana hekima. Lakini serikali ya Kenya Kwanza inasema kwamba inamdharau baba. Wale ni wajinga si wajinga? Ni mimi nimesema ama ni Biblia? Basi ndugu zangu, nataka kumwambia hakuna chochote kizuri kitakuja rahisi. Na kwa sababu sisi tumedhulumiwa, hatuna budi, hatuna njia nyingine. Langu ni kumusii, maandamano yaendelee, yasiendelee. Maandamano yaendelee, yasiendelee. Asante sana. Waheshimiwa wote dakika moja moja, jina na mambo kidogo. Nanje ndaso. Vijana kama bei ya maisha itarudi chini tunaenda wapi? Sijasikia tunaenda wapi? Kama sava itafunguliwa tunaenda wapi? Asante. Kati mheshimiwa. Asante sana profesa kwa kuomba msamaha kwa sababu hakunitaja. Kwa ile barua ilienda hivi ya kome nataka iwe amende. Kwa sababu 2013 akikuwa komanda hapa Nairobi, huyo Kome aliua watu sana. Kwa hivyo astakiwe kabisa. Ya mwisho, jana nilistuka Sakayo akiongea kuhusu Sudan. Ati amani iwe Sudan. Na amewacha kwake moto ikiwaka. Kwa hivyo Sakayo asuke ama asuke. Sakayo aitwe Ruto. Ruto aitwe. Kwa hivyo bei ya chakula ikikosa kurudi chini Sakaya fanye nini? Mimi naomba msamaha. Kama hii maandamano ingeenda mwezi moja, Sakaya amekuwa na asanteni sana. Asante mheshimiwa. Haya basi. Haya, naitwa Gideon Mulyongi kutoka Mwinge.